Karibuni marafiki, kwa waliofuatilia somo la 17 niliambia kwamba nimeleta bata mzinga mpya kwenye banda, na baada ya kutoka tu walianza kupigana. Kama nilivyosema kwamba inatakiwa utoke baadaye kidogo urudi, ama uache wenyewe uone kitatokea. Kwa hiyo mgeni ni huyu hapa, kama unavyoona ana alama ya kamba kwenye mguu, na huyu ni mwenyeji. Kwa hiyo hapa wanapigana, huyu ni jike na huyu ni jike. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba madume wana tabia ya kujitutumua, lakini majike pia hujitutumua tu wanapokuwa wanapigana. Kama wanavyowaona hawa, mabawa yao wanayanyanyua kama vile anavyokuwa anafanya dume. Naona huyu mabawa yake ameyanyanyua, anajitutumua kama anavyofanya dume. Hapo ni inamaanisha kwamba amekasirika na yupo katika hali ya mapigano, ndio maana naona anapigana na huyu ambaye ni mgeni. Kwa hiyo hii inaweza kutokea kama nilivyosema. Kwa hiyo hapa nitatoka kidogo niwaache wenyewe, nione wataendeleaje, kwa sababu huyu amefichama kule, inawezekana wananiogopa kwa sababu nimeingia. Kwa hiyo nitatoka ili nione wataendeleaje. Kwa hiyo sasa hivi wameacha kupigana, na waliokuwa wanapigana ni huyo mweupe anayepotea na mwenyeji mgeni ni huyu hapa. Huyu hapa mgeni na mwenyeji ni huyu waliokuwa wanapigana. Kwa hiyo kwa saa hizi nimetoka nje kidogo, naona wameacha kupigana. Kwa hiyo nitakaa tena kidogo, nitatoka kidogo afu nione, je, wataendelea ama ni vipi? Naona mwingine tena naye ameanza. Naona anza kupigana na mwingine. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa vita kubwa, mpaka wanaumizana na kuoana kabisa. Wanaona hapo anaendelea mgeni anapigana na wenyeji. Hichi ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo taendelea kuangalia, kama wanapigana sana naweza kuwatenganisha tena kwa muda. Baadaye nitamleta tena niangalie mpaka watakapo achana. Naona mgeni ni huyu hapa mwenye alama, na huyu ni mwenyeji. Bata mzinga wana tabia, akimshika mwenzie hamwachii kwa urahisi, kama unavyoona alivyomshikilia hapa. Kwa hapa inabidi ni wametengana sasa, wanaendelea. Kwa hiyo hichi ni kitu cha msingi sana, vinginevyo unaweza ukakuta umeleta bata mzinga mpya kwenye banda, ukakuta tu baadaye ameuliwa na wenzie. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia. Kama nilivyosema, majike nayo huwa yanajitutumua, lakini ni wakati wa hatari ama wakati wa kupigana, kama unavyoona huyu mkia wa huyu jike hapa bado wanapigana. Inabidi kuwatenganisha. Okay. Kwa hivi ndivyo unavyoweza kufanya. Asanteni kwa kutazama. Kama una maswali au maoni, unaweza kuniandikia hapo kwenye sehemu ya kucomment, lakini pia nitaacha namba yangu ya simu kwa ajili ya mawasiliano zaidi.